katika maisha yetu ya kibinadamu ni muhimu sana kukumbuka nguvu ya kupata, divine power, nguvu ya kupata. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo ni Mungu akupe neema ya nguvu ya kupata kile ulichoomba, kile ulichotamani, kile ulichopanga. Huu ni mwezi wa 6. Na ninakuombea Mungu, Mungu, fufua kazi zako katikati ya miaka. Katikati ya mwaka huu wa 2026 umjalie mtoto wako nguvu ya kupata. Sema, bali utamkumbuka Bwana akupae nguvu ya kupata. Hapa anazungumzia kupata utajiri, nguvu ya kupata utajiri. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri, ili kuliimarisha agano lake alilowaapia, kama ilivyo hivi leo. Na mimi ninasimama madhabahuni pa Bwana. Ikiwa kuna watu wengine walikuwa wameenda huko na huko, ni majirani zako, ni wapinzani wako kisiasa, ni wapinzani wako katika uongozi, ni wapinzani wako katika biashara, na wameenda huko na huko na wametumia nguvu mengine ya kupata, mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mahirizi, hawa wanataja uchawi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Na Mungu akupe nguvu ya kupata katika jina la Yesu. Ikiwa wengine wamesafiri kwenda mbali sana kufanya matambiko na uchawi ili wapate nguvu ya kupata pengine biashara, pengine kupata faida, lakini sisi asubuhi ya leo tumelitaja jina la Bwana kwenye madhabahu hii, na uondoke na nguvu ya kupata. Mungu akupe neema ya nguvu ya kupata. Hauko empty, una nguvu ya kupata. Hata kama umekuja hapa moyo wako umenyong'onyea, asubuhi ya leo ondoka kwenye madhabahu ukijua kwamba una nguvu ya kupata. Una nguvu ya kupata nafasi hiyo unayoiomba, una nguvu ya kupata. Wale walioko kule ughaibuni wanatafuta makaratasi, wanatafuta uraia, wanatafuta vibali vya kufanya kazi, namna ya kustay katika hiyo nchi ya ugeni. Mungu wa madhabahu hii ya Kikushi na akupe nguvu ya kupata hicho ambacho umesubiri kwa miaka mingi katika nchi hiyo ya ugeni. Mungu akupe nguvu ya kupata uzao. Kuna watu ambao wamesubiri watoto, ninawatakia nguvu ya kupata watoto na watokao kwa Bwana katika jina la Yesu. Nguvu ya kupata nafasi ya tenda hiyo ambayo umeomba, nguvu ya kupata nafasi ya kazi hiyo ambayo umeomba. Mungu akupe nafasi, Mungu akupe neema, nguvu ya kupata nafasi ya uteuzi, nafasi ya kuchaguliwa, wale wanaokwenda kugombea kwenye majimbo, nguvu ya kupata na nafasi ya kupata na iwe juu yako. Ninakuombea sawa sawa na neno la Bwana katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama ilivyo hivi leo. Ukituona tunaendelea mbele, tuna nguvu ya kupata. Ukituona tumesalia hata kupita katika mauti, Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana niko pamoja nawe, na ndani yako kuna nguvu ya kupata. Ninawaombea faida wale ambao mmewekeza kwenye biashara, mmekopa, mnarejesha madeni, mnarejesha mikopo na riba, na haujapata faida. Ninakuombea ukapate faida asubuhi ya leo. Biashara yako ikawe ya faida. Kila unachokifanya ukapate faida. Ukimsomesha mtoto ukaone faida katika kazi ile ambayo umeifanya. Tangu leo hautaenda kwa hasara tena. Sijui nimeongea na nani. Ninatamka kutoka kwenye madhabahu hii, tangu leo hautaenda kwa hasara tena. Na ninakuombea unapofika kwenye duka lako, hata kama limeshakuwa ni duka ambalo limesizi, hauuzagi, ninakutolea unabii kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Oh my God, ukifika kwenye duka lako, unapofungua duka this morning, iambie hilo duka, hiyo kampuni, hiyo biashara, huo uwekezaji, ya kwamba leo nimekuja na nguvu ya kupata. Umeshanisumbua mno, yani umeshanibabaisha mno. Kama palirogwa hapa sijui, kama palipakwa na kumwagiwa mafuta ya maji maiti sijui, kama paliwekewa zindiko la hasara mimi sijui, lakini leo kwa neno la Bwana
nimekujia kivingine. Nina nguvu ya kupata, nina nguvu ya kupata, nina nguvu ya kupata, nina nguvu ya Wanaosema amina wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninasimama hapa kwa neema niliyopewa na Kristo na kwa nguvu ya kikuhani na kichungaji. Nimekubariki. Mungu akupe nguvu ya kupata. Uende ukafanye kila utakalolifanya upate faida. Pawepo na nguvu ya kupata katika mikono yako. Akubariki Mungu Mwenyezi na nguvu ya kupata, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliopokea tena waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya.